Yeah.
Katika Wafilipi 4:4, furahini siku zote. Tena nasema furahini kwa sababu tu furahini. Kwa nini? Sisi hatukuleta Melkizadeki katika dunia hii, wala hatungetaka Melkizadeki amtuache katika dunia hii, bali wewe ndio ulimleta katika dunia hii, na ikukua kupendeza kumweka miaka ambayo ulimweka, ikakupendeza kumpa mke, ikakupendeza kumpa watoto, ikakupendeza kumpa wajukuu na vitukuu, hata ukaweza kumwezesha kumuonyesha kanisa. Tunasema ni asante. Asante kwa yale ambayo ulimtendea katika dunia hii. Asante kumwezesha mama yake kuzaa mtoto kama Melkizadeki. Baba yangu hata pale amelala amefurahi ya kwamba mtoto wake alipigana vita vilivyo vizuri na amemaliza mwendo na safari ameikamilisha. Asante Jehova kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa yote ambayo ulitenda. Asante kumlinda katika magonjwa. Asante kumlinda katika baridi. Asante kumlinda katika jua. Asante kumpa werevu aliyofanya. Hata nyumba niliyosimama mahali hapa alijenga na mikono yake. Jehova ulimpatia maarifa itokayo juu. Ukampatia umenye kwa kwera. Nikachina nukwe umenye ndaye mika chosi chino. Yasa kupira hembo. Asante kwa yote. Asante kwa sababu wewe ni Bwana. Tunafurahia kwa yote. Kwa sababu hakuna lile ambalo sisi tunaweza fanya. Yote ni wewe unaweza kufanya. Ulifanya hivi kwa sababu una sababu. Sisi hatuwezi kukata. Kwa sababu tukikata, tunamfungia njia zake. Na yeye alikuwa ametengeneza njia zake. Aliongea maneno yake. Alikusifu katika nyumba hii kama kanisa. Akakusifu katika nyumba hii kama katika nyumba yake. Yako lambu, omukambi, ndabisa abundu, nisikama ngolanya saikaji. Sika nanduwala mbu, nyasa yu manjire. Kata sinya msiera manye tawe. Sicha msiera na manya, anyara kuwa upi. Anyara kupara ona. Kwa nipi mwakwa nyasa na mdekele msaku mwamuwae. Nikachira na mbisa kata msiera uwe. Sia manya mbu alwala sana tawe. Kumbe alikuwa na sababu ili kulinda injili yako. Asante Jehova. Amemaliza vizuri. Mwendo ameumaliza, ameukamilisha. Ako njiana na kuja kwako. Mpokee na mikono miwili kwa sababu wewe ni Bwana. Mweke katika kifua cha Ibrahimu kwa sababu wewe ni Bwana. Tuliona matendo yake. Vile Revelation is telling us in Revelation 14:13 inatuambia kwamba matendo yake yatafuatana naye. Ndipo sasa tunaona yale ambayo yanaendelea. Sifa na utukufu zikurudie wewe. Ameingia katika nyumba yake, katika usalama wako. Na anapotolewa katika nyumba hii, akiwekwa pale nje na mwisho kusindikizwa katika nyumba takatifu ambayo kila mtu atapitia, Mwana Mungu neema yako izidi kwa pamoja naye. Usiku nakuja ukapate kulinda. Baba wabaya wote, api wasema panga ya kanende yaka, ama para ya kanende yaka, nyasai wikare, yoma wikare, kweso wikare, nyasai manye hama tinyu kari, ama nina valio, wale rekabu waka kinga, ni wale rahamu tinyu kuri, ni wapara homa na maraika nyo, lakini na mimi narudi kinyume chake, nina mkataa shetana mipango yake yote, imilisi wawe, ama umelanewa uko juu, na uko tungu hapa chini, huna nafasi katika boma hini, huna nafasi katika nyumba hini, hauna nafasi katika matanga ya upoji, katika
jina la Yesu Kristo. Ninakukemea ukapate kushindwa. Shindwe. Ninakukemea ukapate kushindwa. Shindwe. Kambali na matanga haya. Kambali na matanga haya. Kambali na matanga haya. Wacha roho ya Mungu ambaye mzee alimtumikia akaweze kuonekana paka siku ya mwisho, kwa sababu Mungu wetu ako pamoja nasi. Sifa na utukufu zikurudie wewe, familia mkononi mwako, Baba kwa rehemu kwa inua kwa sababu ni Bwana. Baba sasa mpatie nguvu kwa sababu wewe ni Bwana. Watoto wapatie nguvu kwa sababu wewe ni Bwana. Hata wanapolia, deka marakae, murakae si chapa pale ugule. Murakae kati ya masika, karule mmoni mwenwe, nimanyire kupapa ajia kutwa dai. Na hiyo tukuli niliona na mbe mlikudai. Mmanye kupapa huyu rangire kutia, si chia yale alitumikia Mungu wa kweli. Alitumikia Mungu ambaye alikuwa anamuona. Yale unanyasai ni mmoni chiche, nikacharwa deka ndumikire nyasai. Asante Bwana kwa yote na kushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Ninaomba mengi kwa sababu sijui kuomba. Nisamehe. Na yale ambayo nimeomba imefika kwako ikaweza kufanya kazi, kwa naomba wetu kwako na kwa Kristo Bwana wetu. Amen. Kwaya.